I have a clear shot. I can take him. I want him alive. Kijana Hessy, babako ameenda, lakini mimi niko. Your boyfriend yako anapita. Sahi. Ndio tena. Jana nachanganya wasichana hii mtaa. Hesi mkubwa. Kuna kijana anaitwa Hesi. Ni kijana wa the late Kobe. Umletee hadi kwangu. Kuna orientation huko. So come side the station. Sawa rakishia. Wewe unadanganywa na msichana wewe. Toa kila kitu uko nayo. Yeyote anayekuja katika mji wa Nairobi anaogopa kuibiwa. Ulisema utashughulikia hii maneno. Nini hii ninaona? Mentoresi. Nalo, this is our guest. Don't be rude. Nataka kuwa kama godano. Polisi. With this data, we can actually work on finding and mailing him once and for all. Combo and Nyoka in the same room. So we're going to make it to the next police. We're going to make it to Najua kwamba anazuiliwa hapa. Ina a very big problem. Maliza kazi yako ndio unipigie, idiot. Nitakupiga risasi.